Ni afueni kwa wakulima ambao wiki iliyopita waliashiria kugadhabishwa kwao na kucheleweshwa kwa malipo yao. Na sasa cheche zimebadilika na kuwa shukrani. Yangu tu ni kupongeza serikali kwa yale maneno wametufanyia tangu juzi kwa maneno ya ukulima na kutulipa pesa. Sisi tulikuwa tumeangamia kwa maneno ya watoto, ilikuwa watoto wetu wamekwama, lakini kufikia saa hizi, kufikia wiki kesho tunajua watoto wetu wataendelea na maisha. Sasa melipwa. Na bora tu ilipwe pei ya 3,200. Bila ameanza kulipa tangu juzi na leo. Lakini pengine tunataka tena pei hiyo 3,200 iendelee. Hii ni kufuatia hatua ya serikali kutoa kima cha shilingi milioni 978 kati ya bilioni 1.4 wanazofaa kulipwa wakulima wa mahindi. Nina furaha kujua ya kwamba zaidi ya asilimia 50 ya wakulima walio kuwa wanadai pesa wamepokea malipo yao, na wanaendelea hata siku ya leo kufanya hayo malipo, na tunatumaini ya kwamba kufikia siku ya Jumatatu wakulima wengi ambao tulikuwa bado hatujawalipa watakuwa wamepokea pesa zao. Wakulima waliofaidika na kima hiki ni wale waliodai serikali chini ya shilingi milioni 2. Hata hivyo, wakulima hao wameashiria hofu kuhusiana na msimu ujao, wakisema kuwa mvua ya gharika ilionyesha iliharibu mimea yao shambani na huenda zao lijalo likashindwa kukidhi mtashi wa taifa hili. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake. Juma lililopita Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kugadhabishwa kwake na kucheleweshwa kwa pesa zinazofaa kulipwa wakulima na bodi ya nafaka nchini, na kuwaamuru wafanye kazi hata wikendi kuhakikisha kuwa wakulima haswa wadogo wadogo wanalipwa deni lao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.